Ni bwana ndo tunaingia church hapa, picha linaanza kutana na wana hapo wamepigilia Nike. Yeah, hii ndo hiyo watu wamepiga Nike. Oh, bro ni aje? Fresh. Huko poa. Mimi naitwa Junior Talentz, unaitwa nani bro? Naitwa Fisco. Fisco? Fisco umetokea wapi? Nimetokea hapa hapa. Wewe umetokea wapi? Hiyo. Cedar Rapids. Cedar Rapids, unaitwa nani? Simon. Simon. Wewe unaitwa nani? Rodrigo. Bro, umekuja wewe ni gani? Dini? Yeah. Golgotha. Golgotha. So hapo mkuja just ku visit au kusali? Ku visit. Yaani tumealikwa. Ah, mealikwa. Yes. Nikashangaa mbona umevaa chini shingoni, umepigilia Nike hapa mnyama Jordan nini, wewe umepigilia Nike. So nikasema so poa. Bora umepigilia Nike kanisani. Bro umevaa single ni kanisani. Kule hata kama umealikwa ndio uvae single ni kanisani bro. Yaani sikuwa tayari. Kuwa tayari. Yes, kuwa tayari. Lakini yeah, sema ya ibada vitu heshima kidogo. Yeah. Okay, ngoja tuendelee kuingia ndani tu. Nani? Yeah. Bro ni aje? Mzuri. Fresh, unaitwa nani? Eh. Unaitwa nani? Faizi. Faizi umetoka wapi? Tanzania. Tanzania, mkoa gani? Nyarugu. Nyarugu, soso mkungumani ambao umeishi Tanzania, si ndio hivyo? Mhm. Okay, so huyu mwana bado tumekuta kanisani hapa lakini anabeba vitumbua. Guys, it's not funny. This is Iowa, not three bet. Tumekuja hapa tunakuta wana hapo kanisani. Ngoja tuingie huko ndani. Hapa bado tupo nje. Kumbuka tupo nje bado. Hatujaingia huko ndani. Ah, kawaida yake huko. Bro, unajificha nini? Huo ni walisia bwana. Ni kwa dake. Wewe unajificha kula bwana. Wao wanapenda kula sana. Ah, unakutazama wenyewe anakula pia. Yeah. Wao anapenda sana. Sambusa umepata bro? Oh no. Umepata sambusa bro? Anataka na viporo. Kweli? Yeah, anataka hapa kanisani. Kawaida yake. Eh? Kwa hivyo siku hiyo tu hiyo. Yeah, atakutumia link. Bana Kongo. Ni vituko, vipaji na maisha ya wakongomani Marekani. Kwanza papala, ukija na butu unaona. Tupata link size. Okay.